sườn cũng về nhà năm. Look, I just moved out of London cause things were really sticky. Grey gates, Range Rover sitting pretty. You know I love my G-Shocks if you were really with me. Before I reach a milli, I'ma buy a Richard Milli. Dinner with red wine, her drink is fizzy. Can't take the city out the girl, just the girl at the city. Only once I have to ask a chick you really with me. The way I'm living silly, I need her to live it with me. I do see food Saturdays when I see your girl. Only oyster she's ever had were on TFL. She wanna BBL, but trust me, I'ma treat her well. Usijali, hivyo ndio kuna kuanga. Kuna kukoza na kuna kupata. Sama. Masala utakula nini? Usijali, Mungu atakusaidia. Mama, kuna kitu nataka kukuambia. Kitu gani hiyo? Sitaki shule na pia sitaki kuishiwa. Ala, wewe unasema nini? Aziza, maisha huko nje si rahisi, but pia kama unaona unaweza make sana. Mimi kwangu itakuwa ngumu, nitajipambania kuliko nikae huko bezi ya maskini. Nikikaa mna dosioni hadi kitu kinanisaidia. Wewe na wewe nini unafanya nafikiria mbona nilizaliwa kwa wanyonge? Na wengine tu ni kulalalala tu hapa. Chani mwingine nikiandama. Nisi mimi. Aziza tafadhali wewe baki tu. In case kasi yuko utakuna mpea maji. Za zingine naisi kutoka kwa hii dunia. Kanya Aziza ananifanya. Oh, kumbe unapenda huyo. Mwenye anakubembeleza, si ndio? Sawa. Aziza. Kwa nini kesho? Si kesho.
tunatoka vya Nairobi mzima easy na kaka kuna mtu anabishana kama hizi size za track resist kwa mimi na dai cash do wap hadi my wako wapi sijui hata mali wameendea mimi mtu akijaribu kuniguza tamuinua na risasi. Walai mimi sipaki niguza, tajua jua cha mimi tatu. Sawa. Kagua jiko nadhani zini nyane unaangalia angalia hivyo na nikubafua utafanya nikubafua tena cheki hata hii kuta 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 Thank you.
kushika. Kuna kitu kingine unataka? Aziza, kenye nataka kwako ni heshima. Kuheshimu wazazi ni kitu ya maana. Tatamani kuniona siku moja, lakini hautaniona. Naweza enda sasa. Hao, kwani hauna nguvu ya kupigana na hao? Mimi nao walikuwa wengi mkubwa, siongeza kunipiga. Walikuwa wengi. Wewe, hakikisha hiyo kitu haitarudia tena, sawa? Chukua hizi stuff na uende. Hiyo ikirudia tena, familia yenu itakuwa taabani. Umesikia? Ndio mkubwa. Toka kwa macho yangu. Enda. Sijali, unajua pia nakuwa kuwe role model, alafu unaona tu akifuata vitu vya nyumbani. Yeye tu yani inahitaji kuwa not only that, my sister Aziza ndo anaika mom's case. Unajua you are the first problem, inafaa aone mfano mwema kwako. Vile time inaendelea, unaona vitu zikichange. Soko unafanya nini sasa hivi? Masomo sasa imepita mwaka mmoja na sijaanza. Ndio kusema nini? Nataka vitu zangu by kesho ama nitawaua nyinyi wote. Step up. Here is a knife. This knife is for cutting flesh. I'm annoyed so much. Fanya hivyo hivyo. Sawa. Ndio mbele yangu. Jana vile nililipwa, nilikimbia driver. Wako na offer, vitu zimeshuka. Ndio penye ulinua zile madidas zako. Napata asili anataka kutoka. Nilirusha. Siwezi toka, nataka kumjengea mamangu nyumba kubwa. Ni kumjengea. Alafu utoke ama. She broke, so why would I cuff? Hey, we rich, lit. We about to go up the space. Go told her that took me a rich shit. Cause I had racks on my plate. Racks. I make you go get the bag. Baby, we living a dream. Living a dream. Gang not coming in last. Top rank in loyalty. Top rank. It's a millionaire campaign. That's what it's supposed to be. Campaign. Break my soul to keep when I go to sleep. Oh. We don't get no fuck. No. We don't.
nastaki mpaka nikukose na nijutie. Ama uondo kidote na nilie. Eti mpaka unitoke ndo niseme nataka nikuambie kwamba nakupenda kila nikiamuka. Na usipoto kwa matoni wangu sitamani utakwenda. Bado hizo pesa zetu bado nazidai. Ndio vile mtafanya, sawa? Yo, unanikodorea aje? Sepa. Wewe na wewe kwa na nidhamu. Sawa. Sawa kubwa. Na muende. Utaningojea hapa nikuje kwa nyumba kiasi na kama saa hiyo. Sikaka sana. Sawa. Sikaka sana, ndio nafaka kwa dadi. Ndio sasa ni za kuja. Sawa, nakuja tu saa hiyo. Shika. Masha, please. I'm sorry, man. Stay here one more time.
me what it's like. And let's fall in love one more time. I need you now by my side. It tears me up when you turn me down. I'm begging, please, just stick around. I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone. Sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that your love is gone. I can't breathe, I'm so weak. I know this isn't easy. Don't tell me that your love is gone. That your love is gone.